tunajua alikuwa ameenda UDA. So sahi, baba mtu mgeni akiingia, mtu mgeni akiingia, tafadhali tafadhali Raila Amolo Odinga akae nje kidogo. Baka chumbi, nimeona William Samuel ameongeza bei ya chumbi. Chumbi. Chumvi. Mimi nitaanza na mambo ya William Samuel Ruto. Jana akiwa Machakos. Jana nimesangaa. Watu wa Machakos. William Samuel Ruto anasema atapunguza bei ya unga na anampigia makofi. Swali. Sasa inafaa Ruto akienda mahali ni nduru. Kila mahali akienda ni nduru. Afai tumwachie nafasi. Kila mahali sasa Ruto ameenda sasa anafaa tumpigie nduru. Kazi ya Ruto nitafanya. Jana kwa Machakos anaambia Machakos watu wa Machakos ati atatoa unga. Arudishe bei ya unga chini. Kama wafanyikazi hajalipa. Na hao bado wanapigia Ruto makofi ati Ruto atapunguza bei ya unga. Sisi kama watu wa Azimio tunataka kuambia Wakenya imefika wakati hakuna kurudi nyuma. Baba kunya kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma. Na hata nimeona Kindiki mwenyewe amekosana na Gasagwa. Juu vitu Gasagwa anamwambia afanye anaona kama yeye mwenyewe pia hawezi fanya. Gasagwa anatumia maskari vibaya. Baga Kindiki anasanga. Kama yeye ndio mkubwa inafaa ambie maskari wafanye hivi na hivi. Na Gasagwa ndiye anampea oda. Anampea oda kama nani? Na juzi nimeona Bahati anaenda UDA. Ati William Samoei na Gasagwa wanacheka. Mwende wa simu. Mwenye ana kitu. Ana club. Swali. Nataka kuambia Raila Amolo Odinga. Tafadhali, au wageni wenye wamekuja Azimio. Kama mwangi wa area. Tafadhali Raila Amolo Odinga. Sasa usiamini mtu. Wakae nje kidogo. Kuna siri zingine yetu sahi atutaki wageni. Baba sahi usikubali wageni. Mwangi wa area. Tumekubali umekuja Azimio. Lakini baba usimungize kwa nyumba bado. Sahi kuna siri zetu kama watu wa Azimio. Na kama mtu ametoka from nowhere. Ukitoka UDA. Umekuja Azimio. Sisa tuingiza watu ingizi watu hivyo. Kuna venye tunaendaga. So baba. Baba Raila Amolo Odinga, venye mwangi wa iria, ametoka UDA, ameingiza Azimio. Alikuwa meenda UDA. Tunajua alikuwa meenda UDA. So sahi, baba mtu mgeni akiingia, tafadhali Raila Amolo Odinga, akae nje kidogo. Baka chumbi, nimeona William Samuel, ameongeza bei ya chumbi. Chumbi. Chumvi. Na bado anasema ni president. Chumvi. Ruto anaongeza bei ya chumvi, atanapunguza bei ya unga. Alisema ame. Hajapunguza ame. Atapunguza. Vitu zaka nita. So sisi kama watu wa Azimio, tutoke nje. Na raundi, Ruto alikuwa anafikiria ati kuongoza watu 50 million. Ni kama kuongoza watu wa kijiji. Sisi kama vijana, tumeamua. Kama ni mbaya, ni mbaya. Hakuna kurudi nyuma. Raundi hakuna kurudi nyuma. Na hakuna ansi. Wengine nasema sijui Raila amepewa pesa. We Raila kipewa pesa, we ulikuwa. Raila kipewa pesa, we ulikuwa. Na baba amesema tukiongea. Wenye tulichagua, tukiongea. Maandamano inaendelea. Na mimi naambia Raila Amolo Odinga. Hakuna kitu tunaongea na William Samoei Ruto. Tusiongee. Hakuna kitu tunaongea. Kama ni hawa watu wa sabu, waenda wapige tu story yao. Kama mabeste. Lakini kuongea ati Raila aongee na William Samoei Ruto. Wakiongea, Raila akue president. Hiyo tunakubali. Lakini wakiongea ati beza vitu zirudi chini. Hiyo tumekataa. Sisi aja yetu kubwa ni Raila Amolo Odinga. Akue president ya hii Kenya. President inataka mwenye amekoma akili. Ruto sahi anaona anakonda. Ndiyo maana anaita Raila Amolo Odinga. Wakati alikuwa mnono hako anaita Raila Amolo Odinga. Sahi anajua Kenya inaendelea mbaya. Ndiyo anajua kuita Raila Amolo Odinga. Imefika wakati hakuna kurudi nyuma. Na baba usiongee na Ruto tena.
Raila usiongee na Ruto. Hakuna kitu naongea. Usiongee na Ruto. Alipiga kifua. Akasema yeye ni mwanaume. Sasa kama yeye ni mwana tudina yeye. Tudina William Samuel Ruto kimwanaume. Tudina yeye kimwanaume. Hakuna kurudi nyuma. Kesho sisi kama watu wa Azimio, kesho sisi kama watu wa Azimio tunaenda Kamkunji. Na tunataka kuambia William Samuel Ruto. Kesho tuko Kamkunji. Na mimi nakuomba vitu mbili tu peke yake. Kitu ya kwanza, tumekawea tear gas. Kitu ya pili, hao maskari wote utuletee Kamkunji. Tunajua venye tutadeal na hao. Jao ndio wako na njaa kusinda kila mtu. Maskari ndio wako na njaa kusinda kila mtu. Wakuje Kamkunji kesho. Hata sisi tuko na meeting na hao maskari. Tuambie venye sisi kama watu wa Azimio tunataka kufanya kazi yetu. Bora tu Raila Moloding apewe haki yake. After 5 years baba anaibiwa. After 5 years baba anaibiwa. Tumechoka na serikali ya William Samoei Ruto. Tumechoka. Tumechoka na serikali ya William Samoei Ruto. Serikali ya nimetenga kila siku. Na nikimalizia. Nikimalizia. Ningependa kuambia baba Raila Amolo Odinga. For example, mimi naishi hapa Nairobi. Kitambo tuanze maandamano. Kianza tuanze maandamano. Sijaiona Esther Pasaris akiwa mahali. Esther Pasaris sijamuona akiwa maandamano. Bibi ya Songo. Huyo ni bibi. Tujamuona akiwa maandamano. Na kwa na Songo huko kwa. Sasa hii imefika wakati kama tukuoni maandamano na after 5 years ukuja ati unadandia koti Raila Amolo Odinga ni mai mtapata. Baba hii tunakuambia sasa hii muta yuko akuli tiagas. Wakikula sisi tulikula tiagas au wako kwa nyumba. Tukikula tiagas au wako kwa nyumba. Ikifika wakati wa kura wanakuja kusika koti yako. Ati wape certificate direct. Raundi hakuna. Raundi hakuna kupea mtu certificate direct. Hakuna. Juu tunaona wenye walipewa certificate direct. Wengine wanatusumbua. Wengine wanatusumbua. For example ukienda Langata. Jalango. Tafadhali baba, Jalango ametoka Azimio, akaenda UDA. Tuambie tunaenda uchaguzi lini? Jalango asimame na UDA. Na sisi kama watu wa Azimio, tutafute mtu wa Azimio. Tusimamize Langata. Tuende kwa kura. Kama yeye ni mwanaume tuone kama atapita na UDA. So naambia wa Kenya, sisi kama vijana sisi tutalala huko. Tutalala Kamkunji. Na hizo takataka zingine za UDA. Kama we ni mtu wa UDA, inakuambia free. Kama we ni mtu wa UDA, usikuje Kamkunji. Hata nyinyi muweke maandamano yenu. Ruto unajifanya uko na watu. William Samoei unajifanya uko na watu. Na kama we uko na watu wenye walikuchagua, tafadhali hata wewe William Samoei, hata wewe weka maandamano yako tuone watu wako. Weka maandamano tuone watu wako. Na tumekupea next week on Monday. Fanya maandamano. Tumekuachia ufanye maandamano. Tuesday sisi kama watu Azimio pia sisi tufanye maandamano yetu. Na imefika kila mtoto acheze kwa mlango yao. Kila mtu acheze kwa mlango yao. Watu wa UDA mcheze kwa mlango yenu. Sisi kama watu Azimio tunacheza kwa mlango yetu. Mulisema hiyo yenyu ni kampuni. Hatutaona kwa hiyo kampuni yetu. Hiyo kampuni yenyu amutaona mtu. Sisi kama watu wa Azimio tutacheza kwa Azimio yetu. Na mimi ningependa kuambia watu wa Azimio. Juu watu wa UDA ni wako na kiburi kila mahali. Kama wewe ni mtu wa Azimio, andika duka yako Azimio. Kama wewe ni mtu wa UDA, andika duka yako UDA. Kila mtu afanye kitu yao kivyao. Juu kila kitu ni sisi watu wa Azimio. Kila kitu ni Azimio. Maloya wote Azimio. Baka Kindiki mwenye anaongea kama mtoto. Kindiki mwenye anaongea kama mtoto. Anaongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga. Imefika wakati hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma. Kama Raila Amolo Odinga amekubali kukufa, sembuse mimi Omos. Sembuse mimi. Kama Raila amekubali kukufa, sembuse mimi. Na hata mimi najua siku moja nitakufa. Na hata wewe William Samoei Ruto utakufa. Na Ruto utakufa, uache Raila Amolo Odinga kama baada ya kuhai.
Na hii nakuambia fini. Na Gashagwa, juzi nimeona Gashagwa ati amevaa amevaa nguo za Zauria. Anakaa cartoon ndani. Nimeona amevaa nguo za Waislamu, anakaa cartoon. Na huyo ndiye anatusumbua Kenya kusina kila mtu. Gashagwa ndiye ana hizi sira zote mnyaleta sira Kenya. Ni Gashagwa. Mnyata juu kuvaa. Anafikiria kili yake bado ni dio. Kuongea kwake ni dio. Kutembea kwake ni dio. Kukula kwake ni dio. Kila kitu ya Gashagwa ni dio. So, nikimalizia kuna ndugu wangu hapa anajiita Kimbikimbi. Anaitwa Pelepele. Yes, pia tutampea. Aongee kidogo lakini ningependa kuambia wakina Nuro Kanga. Sisi kama vijana tutaenda huko. Tutaenda Kamkunji, sisi tunalala huko. Kama ni mbaya itakuwa mbaya huko. Asanteni sana. Pelepele.